kupigia asante kubwa sana. Kwa miaka 10 ilipita ya serikali ile ilitoka, wale walimu waliajiriwa walikuwa 1040. Wewe kwa miezi 7 umeajiri walimu 1055. Makofi kwa Bwana Rais. Na tena umeahidi utaendelea kuwaajiri paka wafike 1100. Asante sana. Kuna vitu vingine ninamalizia. Pale hapa Emuhaya, Bwana Rais uliahidi utatupatia barabara. Saa hii barabara ya Msuchui kuenda Umsalaba iko vibaya sana. Tafadhali utengenezee hiyo barabara. Hao wananchi wanatarajia mbolea. Na mzuri umeongea. Si mnataka mbolea? Wangapi wanataka mbolea msimu huu? Kwa hivyo mbolea iguje ili watu wetu waweze kupanda mahindi. Na Rais usisahau Ebunangwe TTI. Asante sana Nyasave Nenywe. Kwa sababu niko na mpango ya barabara. Mimi niko na mpango ya barabara ya hapa Vihiga. Kuna pesa nimeweka katika barabara zenu. Na mimi nataka kuja kuzianzisha na kuzikamilisha zile zingine. Kuna mpango ya stima, mimi nitakujia hapa. Kuna mpango ingine mingi, mimi nitakujia hapa. Munasema nirudi hapa Vihiga? Kabla ya Disemba? Mutanikaribisha? Nikuje nilale ama nikuje niende? Nikikuja kulala mutanipanga? Mutanipanga vizuri? Aya. Sasa, kwa sababu mimi nimefika hapa, mbali na maji, hapa tuko na shule yetu ya Friends. Sindio? Hapa mbali. Waziri wangu wa maji yuko hapa, anaitwa Alice Wahome. Mimi nataka nimwambie Waziri Alice, wale vijana wa pale mbali walikuwa wameniuliza mambo ya maji na wamekukumbusha leo. Mimi nataka niwaambie Alice, tafuta milioni 10, tengeneza maji ya hiyo shule ya mbali, weka borehole, weka water tank. Hatutaki tena kusikia shida ya maji pale Mbale High School. Vile vile kwa sababu na waziri mwenyewe yuko hapa. Hiyo ni sawa waziri? Waziri amekubali. Sasa hapa vile vile huyu mtu yenu anaitwa Msloya ananisumbua sana. Ananiambia ati kuna shule inaitwa Idabaga. Iko hapa. Hii. Aya. Sasa wewe Msloya nitakusaidia shilingi milioni 2 ya hiyo shule. Pia kuna shule ya Mbale. Mbale Primary. Iko wapi hiyo? Iko hapa. Nitakupatia shilingi milioni 2 ingine upeleke kwa hiyo shule. Muendeleshe hiyo shule isonge mbele. Na iko shule ingine inaitwa Elunza. Hii Elunza ni kusema nini? Iko hapa chini. Pia nitampatia shilingi milioni 2 apeleke huko kwa hiyo shule. Na mufanye maneno ya watoto wasome. Na iko shule ingine nasema inaitwa Ondeyo. Hiyo Ondeyo ni kusema nini? Hata hiyo pia nitasaidia yeye. Wewe unifuate kwa ofisi, nitakupatia shilingi milioni 8 ugawe kwa hiyo mashule. Sawa sawa. Watu wa Vihiga, si tumekubaliana jameni? Mnakubali tusukume hii gurudumu pamoja? Wacha nimwambie Omwami Musalia. Oh, ngoja. Kuna huyu mama anaitwa Jackie Mwenesi. Wacha wasalimie. Watu wa Vihiga Mirembe. Mirembe kandi. Ninataka kuambia hivi watu wa Vihiga.